msimamo. Uliona we umesimama wapi? Tangaza msimamo wako uko wapi? Waumini wengi washangaza jameni, mjana ni rafiki. Usiku ukiwadia wengine wanabadilika. Kwa waganga hawakosi na wengine ni majeni. Huku wakidai kwamba ni wazee wa kanisa msimamo. Uliona we machumba pia wana meza msimamo. Uliona we ndugu umesimama wapi? Tangaza msimamo wako edada kutue uko wapi? Msimamo. Uliona we ndugu umesimama wapi? Tangaza msimamo wako edada kutue uko wapi? Nyumbani mwao wamekuwa matajiri, unadhani baraka za Mungu. Nami nawaulizeni, kwa nini mwatujenga jenga ibada mnaongoza usiku Mungu kwa waganga msimamo? Uliona we ndugu umesimama wapi? Tangaza msimamo wako edada kutue uko wapi? Msimamo. Uliona sadi ile ya kumtolea shetani damu ya wenzao, na ndipo wakifa mwasema Mungu amewachukua. Nataka unieleze, ni Mungu ama ni shetani msimamo? Uliona we ndugu umesimama wapi? Tangaza msimamo wako edada kutue uko wapi? Msimamo.